ama ni namna gani wenzangu? Eh? Na kuendelea na kazi. Si ndio? Na ndipo sasa. And this is the key thing I want us as Jubilee to recognize. That we must be clear, when you have somebody and people within you who you have shared and volunteered to work together and shared almost straight down the middle responsibilities, then you abscond your responsibilities. Then on the other side, you have somebody who you reached out to for peace and has asked you for nothing and supported you and helped you. Which of the two is a better brother and a bigger brother? Eh? Eh? Sini namna hiyo? Sio mimi nasema? Yeah? Hata wewe kwako nyumbani ni ule jirani anakuja kukuokoa, huyo anazidi ndugu yako ambaye anakuangalia kwa mbali. Ama ni namna gani? Eh? Yeah? Ama inaendaje? Sini hivyo?